Police on Tuesday arrested three journalists for defaming Kakamega Senator Cleophas Malala. David Ndolo, Stamford Ondego, and Alex Njue were arrested on Tuesday and taken to KICC police station. According to Malala and the police, they allegedly took the senator's image, cropped the head, and placed it on a naked body. Malala said it was a demeaning photo of the said official in a lodging with a woman in a compromising position. The three journalists were later released after they confessed being used by a top official in government to taint Malala's name. Niko na simu zao hapa, ningependa kuonyesha evidence. Evidence hii ni simu ambayo CS Rashid anawasiliana na Ndolo akimtumia picha, ndio hii picha ya kwanza, akamtumia picha yangu na mke wangu, ndio hii, akimpatia instructions, na Ndolo naye akimwambia I'm working on it, but the designer wants something bwana waziri. May you help get me 5,000 now. Job will be done as soon as possible. Akaandika tena message, akasema kwamba phone on, kindly M-Pesa me, conclude this biz. I'm waiting, honorable waziri. Waziri akamwambia shortly. Waziri akamtumia picha yangu nikiwa na governor wa Kakamega, nikimsalamia, akimwambia kwamba akate kichwa kwa hiyo picha. Akaandika yes, designer is now on it. Now. Alafu wakatumia Rashid hiyo picha kama wameshaweka kichwa yangu. Akamwambia ndio hiyo. Wakaeka jina langu. Jambo lingine akasema still working where the stomach will be visible. Bwana CS, kindly wait. Ndio hiyo mawasiliano. CS akasema sawa. Lakini akamwandikia message nyingine akisema, okay, also remember me sir, what you M-Pesa, I gave out all M-Pesa.